ya mshindi wa awamu ya 24 ya mbio za nyika za shule kwa wanafunzi wa umri chini ya miaka 15. Wangari amepokelewa kishujaa kwa nyumbani katika kijiji cha Kiambogo, kaunti ya Naivasha. Tupate eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, tupate taarifa hii kwa kina. Mwanafunzi huyu wa kidato cha kwanza kutoka shule ya upili ya Kiambogo anaonekana mwenye furaha mpwito kwa kupata ushindi, huku akishangazwa na mapokezi haya ya kishujaa. Wakati nishinda nilifurahia na sikudhani kunaweza kuwa kitu kama hii. Nilikimbia under 15 cross country na nikakuja number 1. Nilipewa gold na nilifurahia. Mamake Jen anamsifia kuwa mwenye nidhamu, mwenye makini na mtu kujituma, akiungwa mkono na wakufunzi wake wakielezea Jen kama mwanafunzi aliyekuwa na nyota ya ushindi. Msichana wangu kweli anakuwa na discipline, na sio msichana ambaye unaweza tuma pahali, hata umtume mara 10 ama mara 20 atafanya na harudishi. Kwa hivyo discipline yake iko juu, na diposa naona amefika pahali amefika kwa sababu ya discipline. Yeye ni mtu ambaye potential yake iko juu sana. Ukiangalia watu kama Faith Kipyegon, mtu kama Vivian Cheruiyot walianza kama yeye. Hata walikuwa nakimbia bila viatu, na unaona mahali wako. So we are very lucky to have her, na tunatarajia in future tutakuwa hata na Vivian yetu na Piegon. Aitha, wamepongeza Jen kwa kuwa kielelezo kizuri kwa wanaomfuata na kumpongeza kwa kuweka kambi yao katika darubini ya kimataifa. I feel proud, kitu ya kwanza na feel proud, na pia napata motivation kwao, ambapo nikiona hivyo pia minakuwa motivated, na pia nandekesha mtisha kuweza kutaini wale wengine. Jen amekuwa akiwakilisha hata shule, lakini mwaka huu ameibuka na ushindi wa kushinda gold katika mashindano ya shule yenye ilifanyika race course. Kuna junior wengi more than 30, na tunaona sasa tunaendelea vizuri, manake sasa kama tumeanza kubeba gold tunaona kuna mahali tunaelekea. Ushindi wake ndio maana unaona tuko hapa leo, hatujai kuwa na ushindi kama hiyo. Hii ni mara ya kwanza tangu tufungue kambi 2009. Kwa hivyo hatuchukuri kama kitu ya mzaha, na ndio tunaipea kipaumbele. Sonia Njeri, Look Up TV.